naitwa Giveni Ode ni Mshani. Ni president wa UBF katika chuo kikuu cha Dodoma. UBF ni UDOM Basketball Federation. Kikubwa katika hii ligi, ushindani upo mkubwa sana. Lakini kwa games za leo kuna timu mbili za UDOM Kings na UDOM Eagles. UDOM Kings ndio timu ambayo iko strong kidogo, lakini UDOM Eagles sio kwamba wako weak sana, lakini nao pia wako strong kwa sababu tumechagua best players ambao wapo katika kila college. Ya iko ndio kikubwa sana katika hii ligi, lakini ushindani ni mkubwa sana kwa sababu baadhi ya timu zimesajili wachezaji kutoka nje, lakini sisi kama sisi tumeamua kukuza kipaji kilichopo chuoni pale. Hivyo. Mashindano katika mashindano yajayo ya East Africa ni kwamba tunakuza vipaji kwa wachezaji watakaoonekana wana vitu, kwa sababu hapa una exposure ya wachezaji tofauti na wengi wana vipaji, tukiangalia kama kina mwalimu kisasa nini, lakini hao wachezaji ambao watapatikana hapa katika mashindano ya East Africa yatatupush sisi katika kufanya kitu ambacho kinatokea katika place mbalimbali, kwa sababu wachezaji walikuwa wengi, sio wengi walikuwa wanatoka timu za nje. Yani wanatoka katika hizi games za nje, lakini hawa hapa watasaidia sana katika kupush ile nani chuo, yani kusaidia chuo katika kufanya kitu katika mashindano ya East Africa ili kupeperusha bendera ya Tanzania. Kubwa ambacho tunaweza kuboresha katika teams ni kwamba tutaongeza mazoezi, juhudi mbalimbali ili kufanya teams zote kuwa strong na round 2 kuendeleza ushindi ule ule ambao tumeuanza sasa hivi. University of Dodoma ni chuo kikubwa, kwao kina wanafunzi wengi. Kikubwa ambacho tukafanya kutengeneza timu mbili kwa sababu wachezaji walikuwa wengi, ikatubidi sisi kutafuta timu mbili ambazo zinaweza zikawakilisha chuo kama chuo, mbili za wavulana, moja ikiwa wanawake. Hivyo. Yani kupata wachezaji wakubwa wa kikapu upande wa wanawake ni changamoto. Hata hao ambao tuliowapata ni wale ambao tunasukumana, kwa sababu baadhi yani sio wote wanaopenda mchezo wa kikapu, ila ni wachache, na katika wengi ambao tumewachukua ni wale ambao wanatoka katika netball teams. Hivyo, ili kwa sababu inakuwa rahisi kwa training kuingia kwenye kikapu.